Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku leo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa, alikadhalika katika maeneo yote ya mwambao wa pwani. Wakati huo hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na hali ya baridi hapa nchini tunatarajia kuwa katika maeneo ya Mbeya ndio kutakuwa na hali ya kiwango cha chini cha joto zaidi kulinganisha na maeneo mengine ya nchi hadi kufikia nyuzi joto 7. Na siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria hususan katika mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza pamoja na maeneo ya Mara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache, wakati maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam kwa pwani, Lindi pamoja na Mtwara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika sehemu chache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyo mengi hapa nchini hasa katika maeneo nyanda za juu kaskazini mashariki, kati, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini, magharibi, kusini mwa nchi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, ulikuwa na mimi Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.